Asante. Majina yangu naitwa Yohana 5 Nabii kulingana na kasi ya Mungu. Nimefika kwa hii station saa 3:30 hapo. Nilihitaji na serikali. Jajua sababu naitwaji na serikali ni nini. Nataka nifikie ofisa yaniambie jambo mbali niita. Sababu Jumatatu alikuwa kwa boma yangu na mimi sikukua. Hiyo Jumatatu ya hii wiki. Nilifika poma saa 8, wanasema naitwaji na serikali bakuone. Sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali. Waniambie sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanywa wakaniita hapa.